Anyway, sikia, hii hapa ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imetangaza kiama kwa watumiaji vibaya wa wahalifu wote wa mitandao nchini kwa siku zao zinahesabika, kwani ikifika Septemba mwaka huu tarehe moja, sheria ya uhalifu wa mitandao itaanza kutumika na wengi wenda wakaishia gerezani. Sasa mimi nisiongee sana. Huyu hapa ni nani? Huyu ni mtaalamu wa masuala ya mitandao. Atajitambulisha yeye mwenyewe, sikia anaposema. Mimi naitwa Yusuf Kileo, mtaalamu wa masuala ya usalama mitandao na uchunguzi wa makosa dijitali. Naweza kusema kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la matumizi mabaya ya mitandao, na tunakuwa tunajisahau kwamba katika kuelekea kwenye uchunguzi, nchi nyingi ziliweza kuathirika tu kutokana na matumizi haya haya mabaya ya mitandao. Na nimekuwa nikikoti sana nchi ya Egypt, Libya na wenzetu wa Kenya, ambao walikuwa mafujo na tafarani ambayo tuliona upande ule ulikuwa umesababishwa zaidi na matumizi haya haya mabaya ya mitandao. Na ukiangalia sasa hivi vile vile kumekuwa kuna wimbi la clickjacking ambalo linasababisha watu wengine kupelekea kuchukua akaunti za wengine na kuzitumia vibaya. Na tunaona matukio kama ya mheshimiwa Nape pamoja na mheshimiwa ambapo akaunti zao zilitumika vibaya, na baadaye watu wengi wakawa wamechukizwa na wametokea kwenye akaunti zile ambao baadaye walikuja kakana. Kwa hiyo haya yote kimsingi yanaweza kusababisha hali ambayo si nzuri sana, ama yakatishia usalama wetu wa taifa kama taifa, na baadaye athari zitakuja zinamgusa kila mtu, kwa sababu wanajua tunapoingia katika machafuko kama taifa kwa sababu ya hii social media, haitamgusa yule tu ambaye alikuwa anatumia vibaya mitandao, lakini itamgusa kila mtu. Nafikiri ni jukumu la kila Mtanzania kutambua kwamba ana kila sababu ya kutumia vizuri hivi vitu, kwa sababu kinyume na hapo anaweza akaleta shida ambapo baadaye itakuwa sote tunajutia. Kwa upande mwingine, nashukuru kwamba mwezi ujao na mategemeo makubwa sana sheria mtandao zikaweza kuanza kutumika, kitu ambacho tulikuwa tukisukuma kwa muda mrefu kwamba kuwepo na ziweze kufanya kazi ili at least kuweza kuhimili vishindo vya uhalifu katika mitandao. Na hii itakuwa imetoa fursa kwa Watanzania kuweza kutambua kwamba kila mmoja ana jukumu la kujua kwamba atakapoingia kwenye matata au matatizoni, basi asio na wakumlaumu, kwa sababu kuna namna ndefu ambayo tulikuwa tukielewesha kwamba sheria hizi zitakuja zitaathiri watu ambao wanakuwa wanatumia vibaya hivi vitu, hususan mitandao hii ya kijamii. Kwa mimi nitoe wito tu kwa Watanzania kwamba waweze kuendelea kutumia kuwa na matumizi salama ya mitandao hii, kwa sababu kwa kufanya hivyo itawanufaisha wao na kutumia vibaya watakuwa wanaathiri watu wengine. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi ambacho naweza kusema, ushauri wangu kwa Watanzania. Na madhumuni ya serikali sio kuwakamata watu, kamata kamata kwa kuhamishia watu Segerea sio nia ya serikali.